Ecclesiastes chapter number 3. Mhubiri mlango wake ni watatu. Starting from verse number 1. Ukianza tu mstari wa kwanza. The Bible says, Biblia inasema, for everything there is a season, a time for every activity under heaven. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. A time to be born and a time to die. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. A time to plant and a time to harvest. Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Verse number 6. Mstari wa 6. A time to search. Wakati wa kutafuta. And a time to quit searching. Na wakati wa kukoma kutafuta. A time to keep and a time to throw away. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Let us pray. Wacha tuombe. Father, in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. Thank you for the reading of the word. Asante kwa kusoma kwa neno. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. May you speak. Ukaweze kunena. May you minister to the lives of the people. Ukaweze kudumia maisha ya watu. May you touch our souls. Ukaguze nafsi zetu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ladies and gentlemen, waume kwa wake. Today I want to speak about understanding your time to take over. Nataka niongelele kuelewa wakati wako wa kuchukulia usukani. Understanding your time to take over. Kufahamu wakati wako wa kuchukua usukani. Because the bishop told me, Askofu aliniambia, that the theme of the conference, kwamba kichwa cha kongamano, is handover, takeover. Kuna wale watu wanapeana na kuna wale wanaochukulia usukani. So I want us to know how we can take over. Kwa hivyo nataka tujue jinsi tukapoweza kuchukulia usukani. Now for us to take over, ili kwamba chukulia usukani, we have to understand the time. Inabidi tuelewe wakati na majira. Say amen. Amen. Now according to what we have read, kwa hivyo kulingana na kila ambacho tumesoma, the picture that we get, ile taswira ama picha unayopata, is about the time. Ni kuhusu majira. So what I see here, kwa hivyo kile ninachokiona hapa, is that God has created time. Ni kwamba Mungu ameumba ama ametengeneza wakati. Time for every activity. Majira ya kila jambo kutendeka. According to verse number 1, kulingana na mstari wa kwanza, for everything, kwa kila kitu, there is a season, kuna majira yake, a time for every activity, majira ya kila jambo. So God created time. Kwa hivyo Mungu akaumba wakati, so that whatever goes under the sun, ili kwamba chochote kinachotendeka chini ya jua, must follow the time, lazima ifuate saa, must be done in time, lazima tendeke kwa saa. So he created the time. Kwa hivyo akaumba masaa. He created the day. Akaumba siku. He created the night. Akaumba mchana. He created the year. Akaumba usiku pia nao. And he divided the year in seasons. Naye akayatenga kwa majira. So that every activity, ili kwamba kila tendo, should be done in season. Ikatendeke kwa majira yake. It must follow the time. Lazima ifuate muda. I hope you are listening. Natumai unasikia. I hope you are listening. Natumai unasikia. So God himself, na kwa hivyo Mungu mwenyewe, after creating the time, baada ya kuumba wakati, he also began to do things according to what he has created. Akaanza kufanya mambo kulingana na kile ambacho ameshaumba tayari. Because our God is God of principles. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Our God is God of order. Mungu wetu ni Mungu wa mipangilio. He does not do things anyhow. Afanye vitu tu hivyo. He doesn't just jump today and say, I'll do this. Hawezi tu akaamka leo na akasema nitafanya hili. He set the time. Aliweka muda. And he must do things according to the time. Na lazima afanye mambo kulingana na wakati. How do I know? Nitajuaje? My Bible tells me. Biblia yangu inaniambia. In the book of Galatians. Kitabu cha Wagalatia. Chapter number 4. Mlango wake wa 4. Verse number 4. Mstari wake wa 4. That in the fullness of time. Kwamba katika utimilifu wa wakati. Christ came on earth. Yi Kristo akaja duniani. In other words. Kwa maneno mengine, God had
to set the time. Mungu ilibidi atengeneze wakati. When he's gonna rescue mankind. Wakati atakapo okoa mwanadamu. So he waited for the time to come. Kwa hivyo alingojea wakati kuja. He couldn't do things before the time. Kwa hivyo angefanya mambo kabla ya wakati. So he waited patiently. Alingojea kwa unyenyekevu. For the set time to come. Kwa ile wakati uliotengwa kuja. My Bible, this English Bible says. Biblia ya Kiingereza kinasema. At the right time. Kwa wakati uliofaa. Then Christ was born. Kisha Kristo akazaliwa. The time that was set. Ile wakati uliokuwa umetengwa. Christ was born. Kristo akazaliwa. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Are you listening to me? Je, unanisikiza? In other words. Kwa maneno mengine. God had to set the time. Ilibidi Mungu aweke muda. The right time. Wakati ufahao. Which he must begat his son. Ambaye ni lazima aanze kazi yake. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Are you listening to me? Je, unanisikia? Say amen. Sema amen. Say amen. Amen. Now listen to this. Sasa sikia hii. When God created the time. Wakati Mungu alipoumba wakati. And designed that every activity. Na akatengeneza kwamba kila tendo. Should be taking place in its time. Itendeke kwa wakati wake. For example. Mfano. We should have rain in rain season. Tukue na mvua wakati wa mvua. Not in hot season. Sio katika majira ya jua. Because when we have rain in hot season. Kwa sababu tukua na mvua wakati wa jua. It's abnormal. Si kawaida. Are you listening to me? Je, unanisikiza? A child. Mtoto. Should be born. Anapaswa kuzaliwa. After 9 months. Baada ya miezi tisa. When a child is born after 3 months. Mtoto akizaliwa baada ya miezi tatu. It's abnormal. Si kawaida. It's not on. Si sawa. Now when things are done before the time. Mambo yakitendeka kabla ya wakati. It is called premature. Inaitwa imefanyika kabla ya wakati. And anything that is premature. Na kitu chochote ambacho hakija koma. It is at risk. Iko hatarini. Things are not okay. Mambo hayako sawa. Matata. But you must follow the time. Lazima ufuate wakati. Are you listening to me? Munanisikiza? When season is coming. Wakati majira yaja. When season is coming. Wakati majira yaja. You must know the time for something else. Lazima ujue wakati wa kitu kingine. It's coming. Inakuja. So as a child of God. Kama mtoto wa Mungu. God wants every child of God. Tu Mungu anataka kila mtoto wa Mungu. To understand the time. Kuelewa majira. Before you do something. Kabla ufanye kitu. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Are you listening to me? Unanisikiza? There is physical time. Kuna wakati wa ya kawaida. The time that I see my watch. Ambaye ni saa ninayoiona vivi. This is 9 o'clock. Hii ni saa. I need to start preaching. Nahitaji kuanza kuhubiri. Physical time. Saa inayoonekana. Day time. Mchana. Night times. Wakati wa usiku. Rain season. Wakati wa mvua. Cold season. Wakati wa baridi. And there is spiritual time. Pia kuna majira ama saa ya kiroho. Spiritual time. Kuna saa ya kiroho. Is only understood by children of God. Inaeleweka tu na watoto wa Mungu. Only understood by children of God. Yaeleweka tu na watoto wa Mungu. Listen, ladies and gentlemen. Nisikize waume kwa wake. In the spiritual realm. Katika anga ya kiroho. God works according to times. Mungu anafanya kazi kulingana na masaa ama majira. In the spiritual realm. Katika anga ya kiroho. Where God stays. Penye Mungu anakaa. He works according to time. Anafanya kulingana na wakati. According to the Bible. Kulingana na Biblia. Things start in the spirit. Vitu vinaanza katika roho. And manifest in the flesh. Kisha inadhirika katika mwili. Things are created in the spirit. Vitu vinaumbwa katika roho. And they come out in the open, in the flesh. Na kisha inakuja wazi katika mwili. When you see somebody buys a car today. Ukiona mtu amenunua gari leo. It was already bought in the spirit. Tayari katika roho ilikuwa imeshanunuliwa. And it manifest in the flesh. Na sasa inadhirika katika mwili. So God does things. Kwa hivyo Mungu anafanya vitu. In the spirit. Katika roho. According to time. Kulingana na majira. When he wants to promote somebody. Akitaka kumuinua mtu. He promotes somebody. Anamuinua mtu. Not in the physical. Sio katika asili. But in the spirit. Lakini katika roho. God is not a physical God. Mungu wetu si Mungu wa kiasili. But you are
a physical man. Lakini wewe ni mtu wa kiasili. So he will promote you in the spirit. Kwa hivyo atakuinua katika roho. Not in the physical. Sio katika asili. But because you are living in the physical body. Lakini kwa sababu naishi katika mwili wa asili. What he has done in the spirit. Kile ametenda katika roho. Shall appear in the physical. Itaonekana katika asili. My Bible tells me. Biblia inaniambia. But when he was creating. Alipokuwa anaumba. He created a spirit man. Aliumba mtu wa rohoni. He didn't create a physical man. Hakumumba mtu wa asili. In the spiritual world. Akasema katika anga ya kiroho. Let us create man. Na tumumbe mwanadamu. In our own image. Kwa mfano wetu. God does not look like the way I'm looking. Mungu afanani vile ninafanana. This is a physical thing. Hii ni kitu cha kiasili. But God looks like the one who is inside me. Mungu anafanana na yule ako ndani yangu. A spiritual thing. Yule mtu wa kiroho. So he created something. Kwa hivyo aliumba kitu. In the spiritual. Katika roho. And it manifested in the physical. Nalo likadhirika katika asili. That's why I'm looking physically like this. Ndio sababu naonekana kiasili hivi. Because I manifested in the physical. Kwa sababu nilidhirika katika kiasili. I hope you are following me. Natumai unanifuata. I hope you are following me. Natumai unanifuata. Now, because of this. Kwa sababu ya hili. Because he's a God of principles. Kwa sababu ni Mungu wa kanuni. What he said. Kila alichosema. What he designed. Kila anachotamani. He must fulfill. Lazima atimize. That's why Jesus Christ. Ndio sababu Yesu Kristo. Did not come a spiritual being on earth. Hakukuja akiwa kiumbe cha kiroho duniani. It, a spiritual thing is a ghost. Kwa sababu kitu cha kiroho itakuwa ni mizimu. Jesus was coming on earth. Kwa hivyo Yesu alikuwa anakuja duniani. He did not come like a ghost. Hakuja kama mizimu. God was supposed to follow the time and what he designed. Kwa hivyo Mungu ilibidi afuate majira na wakati ya kile inapaswa kufanywa. That's why Jesus manifested in the flesh. Ndio sababu Yesu alidhirika katika mwili. Not manifesting in the spiritual. Sio kujidhirisha katika roho. Now listen to this. Sasa sikia. When God wants to promote somebody. Wakati Mungu anataka kumuinua mtu. When God wants to bless his children. Wakati Mungu anataka kubariki watoto wake. He will not bless you physically. Hata mbariki kimwili. No. Ah. He will bless you in the spirit. Atambariki katika roho. But you, then it will manifest in the physical in your business. Kisha itadhirika kiasili katika biashara yako. Then it's going to manifest physical in your family. Ndio itadhirika kiasili katika jamii yako. It's going to manifest physical at your working place. Ndio sababu nadhirika kiasili katika mahali pako pa kazi. Are you listening to me? Je, unanisikiza? That's why you see some people cannot sleep. Ndio unaona baadhi ya watu hawezi kulala. Said, I did not sleep. Anasema si kulala. Until I release this car to you. Mpaka niachilie gari kwako. I did not sleep. Si kulala. Until I promote you. Hadi nikupatie cheo. Because something in the spiritual. Yes, kitu katika rohoni. Was taking place. Kilikuwa kinatendeka. God in the spiritual. Mungu katika roho. Was shaking somebody. Alikuwa anaguza mtu. And in the physical. Na katika asili. Somebody was not having peace. Mtu apati amani. Until he released the money. Mpaka wakati atakapoachilia pesa. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Now, because sasa. God blesses people in the spirit. Kwa sababu Mungu anabariki watu katika roho. There is a spiritual season. Kuna majira ya kiroho. There is a spiritual time. Kuna wakati nyakati za kiroho. God does things. Ambaye Mungu anafanya vitu. Now a child of God. Kwa hivyo mtoto wa Mungu. Needs to understand. Anapaswa kuelewa. The spiritual time. Majira ya kiroho. For his blessings. Kwa ajili ya baraka zake. Are you listening to me? Je, unanisikiza? When David was taking over. Wakati Daudi alikuwa anachukua usukani. Because there was a time. Kwa sababu kulikuwa na majira. When David wanted to take over. Nyakati ambayo Daudi ilibidi achukulie. As a king. Akiwa mfalme. After Saul died. Baada ya Sauli kufa. Because some of the places. Kwa sababu baadhi ya mahali. Were taken over. Yanachukuliwa. By the Philistines. Na Wafilisti. By the Ammonites. Na Waamoni. Many tribes. Makabila mengi. Who were fighting the Israelites. Ambao walikuwa wanapigana na Israeli. Took over the Jerusalem. Walichukua Yerusalemu. Part of Jerusalem. Sehemu ya Yerusalemu. Took over part of some areas. Wakachukua mahali baadhi ya sehemu fulani. David became the king. Wakati Daudi alikuwa mfalme. Was supposed to take over. Alikuwa anapaswa kuchukulia usukani. In the book of Chronicles. Kitabu cha Mambo ya Nyakati. Chapter number 12. Mlango wa 12. The Bible tells us. Biblia inaniambia.
the men, about the men that surrounded David. Watu ambao walikuwa namzingira Daudi. Who were helping him to take over. Ili walio msaidia kuchukulia usukani. So some were warriors. Baadhi ya wale askari. Some were skillful with the instruments of the war. Wengine walikuwa na ujuzi wa vita. When they have the instrument of the war. Wakiwa na vyombo vya vita. They could know what to do with the instruments. Walijua kile watakachotumia kwa hicho chombo. Some were skillful. Wengine walikuwa na ujuzi. On how to deal with the enemies. Na jinsi ya kushughulikia adui. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Because they wanted to take over. Kwa sababu walitaka kuchukua usukani. They wanted the enemy to hand over. Walitaka adui kupeana. So that they can take over. Ili kwamba achukulie usukani. Are you listening to me? Je, unanisikiza? As children of God. Kama watoto wa Mungu. The way we are here. Vile tulivyo hapa. We need to have. Tunahitaji kuwa groups, different groups. Tunahitaji kuwa na makundi tofauti. In every area. Kwa kila sehemu. So that we can take over. Ili kwamba tuchukue usukani. For example. Kwa mfano. There is a group of men of God. Kuna kikundi cha watu wa Mungu. Who will help you. Watakao kusaidia. How to take over. Jinsi ya kuchukua usukani. Like I am here in front of you. Kama vile nilivyo hapa mbele. As I am preaching. Kama vile ninavyohubiri. I am helping you. Ninakusaidia wewe. Of how to take over. Kwa jinsi ya kuchukua usukani. You also. Hata nawe. You must also have a part. Lazima ukue na uwezo. Of how. Ya jinsi. All of us. Sisi sote pamoja. We can take over. Naweza chukua usukani. What are we taking over? Ni nini tunachukulia usukani? We are taking over. Tunachukua. The authority. Mamulaka. On the land of the earth. Katika inchi ya hii tunaishi. We are taking over. Tunachukua usukani. Our possessions. Miliki zetu. What the devil took from the children of God. Kile shetani alichukua kutoka watoto wa Mungu. So, as for us to take over. Kwa sisi kuchukua usukani. Together. Kwa pamoja. We must have a part. Lazima tukue na lengo. Are you listening to me? Amen. Don't only wait for the pastors. Usingoje tu wachungaji. To pray for you. Kukuombea. To preach to you. Kukuhubiria. To prophesy to you. Kutabiria. You must have a part. Lazima ukue na huyo msukumo. What to do. Na ujue kile cha kufanya. Now in the book of 2 Chronicles. Kwa mambo ya nyakati wa pili. 1 Chronicles chapter number 3. Mambo ya nyakati wa kwanza mlango wa 3. Verse number 12. Mstari wa 12. Starting from verse number 1. Ikianzia mstari wa kwanza. There is also a group of people. Kuna kikundi kingine cha watu. By the name sons of Issachar. Wanaitwa wana wa Isakari. The sons of Issachar. Wana wa Isakari. Their portion. Walikuwa watu kusemea. Was to understand the time. Walielewa majira. These were the men. Hawa walikuwa ni wanaume. Who knew the time. Waliojua majira. Whenever they see a situation. Wanapoona hali. They could know. Wangejua. What is going to happen. Ni nini kitafanyika. What the enemies are doing. Kila adui wanafanya. Just imagine. Hebu fikiria. People will go to the war. Watu wangeenda vitani. But they will not fight at the war. Lakini hawatapigana vitani. They will not have the weapons. Hawatakuwa na silaha. But they will only check the time. Lakini wataangalia majira. They will only check the signs. Wataangalia ishara. And see what is going on. Na waone nini inafanyika. When they look at the time. Wakiona majira. They could understand. Wangeelewa. What the enemies are doing. Kile maadui wanafanya. We need some young men in the church. Tunahitaji vijana katika kanisa. Who can understand the time. Wanaoweza kuelewa majira. See what the devil is trying to do. Na kuona kile shetani anajaribu kufanya. To some people in the church. Kwa baadhi ya watu kanisani. God is looking for people. Mungu anatafuta watu. Who can understand spiritual time. Wanaoweza elewa majira ya roho. Na kujua. What is going to happen. Kile kinachoenda kufanyika. To the church. Kwa kanisa. When they discern the time. Wanapotambua wakati. They will help the church. Watasaidia kanisa. Today the church is in trouble. Leo kanisa liko kwa mashida. Because we don't have people. Kwa sababu hatuna watu. Who can understand. Ambao wanaweza elewa. What is coming to us. Kile kinachokuja kwetu. We just discover. Tunatambua. We have lost Pastor Son Son Son. Tumepoteza mchungaji fulani fulani. We have lost Sister Son Son Son. Tumepoteza dada fulani wa fulani. Son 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 has lost his business. Fulani wa fulani amepoteza biashara. Son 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 has lost his job. Fulani wa fulani amepoteza kazi. But when people rise up. Lakini watu wanapoinuka. And begin to know the times. Na waanze kujua majira. And begin to know the activities that will follow that time. Na kuanza kujua vitu ambavyo vinafuata majira. We are going to avoid dangers. Wanaenda kuepuka hatari. We are going to avoid deaths. Wataenda kuepuka vitu vinavyokuja kuathiri. If there is a group of people. Kama kuna kikundi cha watu. But
is losing marriages ambayo inapoteza ndoa is the church today. Ni kanisa leo. People are divorcing each other. Watu wanatalakiana. Because the church kwa sababu kanisa does not understand the time. Halielewi majira na nyakati. If you can understand the time, kama utaelewa majira, many marriages can be saved. Ndoa nyingi zitakuwa salama. So these sons of Issachar, kwa hivyo wana wa Issachar, when they understand the time, walipoelewa nyakati, they could tell the children of Israel, wangewaambia wana wa Israeli, and they would tell them what to do, na wangewaambia kile cha kufanya, according to the time that they have understood, kulingana na ile majira ambayo wamelewa, they could tell them what to do, wangewaambia cha kufanya, according to what they have seen, kulingana na kile wamepokea. May you have the spirit, ukawe na roho, to understand the time, kuelewa majira. May you have the spirit, ukawe na roho, to understand the time, kuelewa nyakati. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Are you listening to me? Je, unanisikiza? Now listen to this. Sasa sikia hii. The first thing a man is supposed to do, kitu cha kwanza mtu anapaswa kufanya, according to the design of God, kulingana na mpangilio wa Mungu, is to understand the time, ni kuelewa nyakati. You need to have the spirit, unahitaji kuwa na roho, to understand the time, ya kuelewa nyakati. Not any time, sio nyakati zote, but the time for your breakthrough, lakini nyakati za upenya wako, the time for your promotion, nyakati za kuinuliwa kwako, the time to become a millionaire, nyakati za kuwa milionea. Some of you, baadhi yenu, you would have been millionaires long time ago, mungekuwa milionea wakati uliopita, but because you could not understand, lakini kwa sababu haukuelewa nyakati. Some of you, baadhi yenu, you would have been employed by now, mungekuwa mko juu. Some of you, baadhi yenu, you would have been married by now, mungekuwa umeolewa sasa hivi, but because you cannot understand, lakini kwa sababu hauelewi. But my time has come, nyakati yangu imefika, for me to have a wife, kwa mimi kuwa na mke. But my time has come, wakati wangu umefika, for me to get married, kwa mimi kuingia kwa ndoa. But my time has come, kwamba wakati wangu umefika, for me to be a millionaire, kwa mimi kuwa millionaire. May you understand the time, naomba ukaelewe nyakati. May you understand the time, naomba ukaelewe nyakati. Number 2, ya pili, you need to understand your blessing, unahitaji kuelewa baraka yako. Understand your blessing, elewa baraka yako. Know what is coming for you, elewa na kufahamu kile kinachokuja kwa ajili yako. Don't just jump into anything, usiingie tu kwa chochote. Listen to this bishop, sikiza huyu askofu. In Malawi, Malawi, not in Kenya, sio Kenya, but in Malawi, lakini Malawi, if somebody starts making juice, kama mtu ataanza kutengeneza juice, and is making money, na anatengeneza pesa, you see everyone, utaona kila mtu, who start making juice, ataanza kutengeneza juice in Malawi, Malawi, not in Kenya, sio Kenya. No, Kenya are good people. Wow, Kenya ni watu wazuri. Kenyans are good people. Wa Kenya ni wazuri. If somebody starts a minibus business, ha, mtu akianza biashara ya matatu. You call them what, matatu? Ya matatu. Matatu, you start a matatu business. Unaanza biashara ya matatu. People see that you are making money. Na watu waona unaunda pesa. Everybody will buy matatu. Kila mtu ananua matatu. And start business. Na waanze biashara. If a woman wakes up, mwanamke kama start a salon hairdressing business, naanze salon ya kutengeneza nywele, she's making money, na anaunda pesa. Everybody will rise up, kila mtu atainuka, and you start a salon business, wanaanza biashara ya salon. Do you know the reason why? Unajua ni kwa nini? Children of God are sleeping, watoto wa Mungu wamelala. Children of God are sleeping, watoto wa Mungu wamelala. One day Jesus said, siku moja Yesu akasema, children of God are not wise, watoto wa Mungu si werevu, children of the devil are wise, lakini watoto wa giza wana hekima. Why he said the children of the devil are wise? Unajua kwa nini anasema wana wa giza wana hekima? Understand what they want, wanaelewa kile wanachotaka. Understand how to get it, wanaelewa jinsi ya kuipata. Do it, na wanafanya. Because their devil tells them, kwa sababu shetani wao anawaambia, you need to have voodoo, unahitaji kuwa na kitu, you need to have witchcraft, unahitaji kuwa na irisi, for you to find a husband, ili kwamba upate mume, for your husband to love you, ili kwamba mume wako akupende. So they know how to get a man, kwa hivyo wanajua jinsi ya kupata mwanaume, using witchcraft, kwa kutumia irisi, they know how to keep a man in the family, wanajua jinsi ya kuweka mwanaume kwa nyumba, wakitumia irisi, children of the devil, watoto wa shetani. But the children of God, lakini watoto wa Mungu, the Bible tells them, Biblia inawaambia, to understand the time, kuelewa manyajira, to know their blessings, kujua baraka zao, they don't know how to use it, hawajui kutumia. That's why Jesus said, ndio sababu Yesu akasema, the children of God, watoto wa Mungu, are fools, ni wajinga, they are not wise, si werevu, but the children of the devil, lakini wana wa giza. Are you listening to me? So the first thing a child of God needs to have, kwa hivyo kitu cha kwanza mtoto wa Mungu anapaswa kuwa nacho, understand
ni kuelewa what you are looking for. Kile unachotafuta. Are you listening to me? Je, unanisikiza? May God open your mind. Mungu afungue mawazo yako. To know what you are looking for. Kujua kile unachotafuta. May God open your mind. Mungu afungue mawazo yako. To know what you are looking for. Kujua kile unachotafuta. Don't just jump into anything. Sio kuingia tu kuingia tu kwa chochote hapana. Not whatever is greater is gold. Sio kila kitu king'aacho ni dhahabu. Not whatever is looking good is for you. Sio kila kitu kinachokaa kizuri ni chako. Some things have got a snake behind. Kuna vitu ambavyo nyuma yake kuna nyoka. So you need to understand. Kwa hivyo napasa kuelewa. What belongs to you. Kila ambacho ni chako. Not every man who comes your way is your husband. Sio kila mwanaume anakuja kwako ni mume wako. Some are snakes. Wengine ni nyoka. Not every woman who comes your way is your wife. Sio kila mwanamke anayekuja nje yako ni mke wako. Some are snakes. Wengine ni nyoka. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Are you listening to me? Je, unanisikiza? In my country, katika nchi yangu, there was a certain young girl. Kuna msichana fulani. Very beautiful. Mrembo kabisa. Are you listening to me? Unanisikiza? So there was a young man. Kukawa na kijana. Who was good looking. Alikuwa anaonekana vizuri. But did not have money. Lakini hakuwa na pesa. The young man did not have money. Yule kijana hakuwa na pesa. But he was working. Lakini alikuwa anafanya kazi. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Was working. Alikuwa anafanya kazi. Receiving little money. Anapokea pesa kidogo. So there was a certain young man. Kulikuwa na kijana fulani. Who had a lot of money. Alikuwa na pesa nyingi. And this young girl. Na huyu binti mdogo. So this man. Akaona yule mtu. Who had a lot of money. Aliyekuwa na pesa nyingi. Was driving a good Porsche car. Alikuwa anaendesha gari nzuri. But the other one was walking on foot. Lakini yule mwingine anatembea kwa miguu. Did not have money. Hakuwa na pesa. Was receiving a meager salary. Alikuwa anapokea tu pesa kidogo kidogo. And when that young man proposed her. Wakati huyu kijana alipoenda kujaribu kumchumbia. Listen to this. Akamwambia. She already has the boyfriend. Tayari yako na ule mchumba. Who feared God. Anayemwogopa Mungu. Who was good. Aliye mzuri. But did not have money. Lakini hakuwa na pesa. I listen to me. Je, unasikiza? Now the other one with money. Yule mwingine aliye na pesa. Came to her. Akaja kwake. I listen to me. Je, unasikiza? The other one with money. Yule aliye na pesa. Came to her. Akaja kwake. And proposed her. Kisha akamwomba uchumba. She looked at the old one. Akaangalia yule wa zamani. Does not have money. Hana pesa. Does not have a car. Hana gari. Receive meager salary. Anapokea mshahara anapokea mshahara mdogo. You know every man who is good man. Kila mwanaume ambaye ni mzuri. Tells the truth. Anasema kweli. This is what I receive. Hichi ndicho napokea. This is the job that I'm doing. Hii ndio kazi nafanya. This is what I'm doing. Hichi ndicho nafanya. But every man who is crooked. Lakini mtu yeyote ambaye ni mjanja. Does not tell the truth. Aseme ukweli. So the man. Kwa hivyo yule mwanaume. With money. Aliye na pesa. Did not tell the truth. Hakusema ukweli. How he gets his money. Vile anavyopata pesa zake. How he is rich. Vile alivyo tajiri. Did not tell the truth. Hakusema ukweli. Now the young girl. Yule msichana. Did not understand. Hakuelewa. What she is looking for. Kila anachotafuta. Did not understand. Hakuelewa. Her time to get married. Wakati wake wa kuolewa. Are you listening to me? Je, unanisikiza? So she accepted this young man. Akakubali huyu kijana. With a lot of money. Aliye na pesa. Are you listening to me? Je, unanisikiza? And went to the young man. Akaenda kwa yule mwingine. Who was very good. Aliyekuwa mzuri. Was honest. Alikuwa mwema wazi. God fearing. Alikuwa anamcha Mungu. And said it's over. Akamwambia ya imeisha naye. Kwa nini? I don't want you. Sikutaki. You know when a young lady wants to leave you. Wakati msichana anataka kukuacha. Create some stories which you cannot understand. Atatengeneza kutunga story ambazo hauelewi. Which does not add up. Hata haijai. Because I know because I'm one of the people who experienced this. Kwa sababu najua kwa sababu ni mimi ni mmoja wapo yule nilitokea. Wakati when I had nothing. Wakati sikuwa na kitu. When I had no anointing. Wakati sikuwa na upako. When I was not a preacher. Wakati sikuwa mhubiri. I had nothing. Sikuwa na chochote. So a young lady told me. Dada fulani akaniambia. I don't want you. Sikutaki. If I ask why. Nikauliza ni kwa nini. The young lady could say. Yule dada akasema. You are a womanizer. Hey, there is a certain girl you are going out. Kuna msichana unaenda naye wewe sijui nini. Which one? Where? Yupi, did you get this news? It could not I could not understand. Nasielewi.
Are you listening to me? Unanisikiza? So the relationship was over. Uhusiano kaishia hapo. She started a relationship with a new man. Akaanza uhusiano na mwanamume mpya. With a lot of money. Aliona pesa nyingi. Are you listening to me? Unanisikiza? They got married. Wakaoana. They got married. Wakaoana. 2 years down the line. Miaka miwili baadaye. The young lady discovered. Yule dada katambua. This man does not fear God. Huyu mtu hamchi Mungu. This man uses magic to make money. Huyu anatumia uchawi kuunda pesa. Are you listening to me? Je, unanisikiza? This man uses a snake. Huyu mtu anatumia nyoka to make money. Kutengeneza pesa. Yes. And the man said. Na ule mwanamke akasema. So this snake. Huyu nyoka huyu. The whole secret of money. Ndio siri yote ya pesa. Is with you. Yuko na wewe. You must help me to make money. Unaweza lazima unisaidie kutengeneza pesa. Stay in the room. Lazima ukae kwa nyumba. When you notice some signs. Ukiona maishara. Then you must undress yourself. Lazima utoe nguo. I don't know if it happens here, but that's what happens in Malawi. Sijui kama inafanyika hapa, hiyo inafanyika Malawi. Using a snake. Wanatumia nyoka. So the snake comes. Nyoka anakuja. And begins to sleep with a woman using the mouth. Anaanza kulala na mwanamke kutumia kinywa. When it is satisfied. Wakati ametosheka. It begins to vomit money. Inaanza kutapika pesa. A lot of money. Inaanza kutapika pesa nyingi. Any amount. Pesa yoyote unataka. Yes. So the woman, the young lady, kwa hivyo yule dada wanted to quit marriage. Anataka kuacha ile ndoa. So she quit the marriage. Akawaacha ndoa. Because there was a snake in the house. Kwa sababu alikuwa na nyoka kwa nyumba. Are you listening to me? Je, unanisikiza? So she wanted to go back to the good young man. Akataka kurudi kwa yule kijana mzuri. After discovering. Baada ya kutambua. But people who don't fear God. Kwamba watu wasiomcha Mungu. Are not good people. Sio watu wazuri. So she wanted to go back. Akataka kurudi. To a child of God. Kwa mtoto wa Mungu. It was too late. Ilikuwa imeshachelewa. The young man has found another one. Yule kijana ashapata mwingine. Listen to me. Nisikize. There are times. Kuna majira. You don't utilize your time. Hautumii wakati wako vizuri. Apostle Paul says. Mtume Paulo akasema. Time we are living in. Majira tunayoishi ndani. Evil. Uovu. So we need to redeem the time. Tunahitaji kukomboa nyakati. By doing things according to time. Kufanya mambo kulingana na wakati. Are you listening to me? Je, wanasikiza? If the birds of the air. Ikiwa ndege wangani. When they see the time. Wakiona majira na nyakati. They begin to change colors. Wanaanza kubadilisha rangi. I don't know here. Sijui hapa. But in Malawi. Pale Malawi. We have got some birds. Tuko na ndege wengine. When they see a season is coming. Wakiona majira inakuja. They change the color. Wanabadilisha rangi. In order to cooperate. Ili kwamba waingiane. To the coming season. Na ile majira inayokuja. May a child of God. Wakati mtoto wa Mungu. Prepare. Anapoandaa. For the coming season. Kwa ajili ya majira ijayo. Hear the word of the Lord. Sikia neno la Bwana. There is a season that is coming. Kuna majira yanayokuja. It's coming with rain. Inakuja na mvua. Rain of revival. Wewe mvua ya uvuvio. Rain of blessings. Mvua ya baraka. The season is coming. Majira yaja. Prepare for season. Jiandae kwa majira hayo. Somebody will become a millionaire. Mtu atakuwa milionea. Somebody will get married. Mtu ataingia katika ndoa. Somebody will get a good job. Mtu atapata kazi nzuri. Rain is coming. Mvua inakuja. Prepare for the rain that is coming. Jiandae kwa ajili ya mvua ijayo. I prophesy. Ninatabiri. But you should get ready. Ukapate kwa tayari. I prophesy. Natabiri. But you get your blessing. Upate baraka zako. I declare. Natangaza. The spirit of God. Amen. Come upon your life. Ije juu ya maisha yako. That your eyes should be open. Na macho yako ifunguliwe. But your mind should be open. Mawazo yako ifunguliwe. But you should understand. Uelewa kwako. The time that is coming. Uelewe majira ambayo yanakuja. Your blessing that is coming. Kitu kibora ambacho kinakuja chako. Come on, say amen. Mtu sema amen. Say amen. Sema amen. Number 1. Ya kwanza, understand the time. Elewa majira. Number 2. Ya pili, know what you are looking for. Jua kile unachotafuta. Are you listening to me? Unanisikiza? Number 3. Ya tatu, prepare for the coming time. Jiandae kwa ajili ya wakati ujao. Prepare for the blessing that is coming. Jiandae kwa ajili ya baraka inayokuja. When I got married. Wakati nilioa. When my wife was pregnant. Wakati mke wangu alikuwa mjamzito. The first pregnant. Ile ujauzito wa kwanza. You know, Bishop, I've discovered something. Nimetambua kitu. But men and women. Kwamba wame na wake. The ones who mature first in the family. Wale wanakomaa haraka kwa jamii. Are women. Ni wanawake. Whether we like it or not. Tupende tusipende. But women mature first. Wanawake wanakomaa mapema. When it comes to marriage. Inapokuja kwa ndoa.
I am telling you the truth. Nakwambia ukweli. You know that bishop? Je, unajua hicho asko? Mature fast. Wanawake wanakoma haraka. When it comes to the things of marriage. Inapokuja mambo ya ndoa. Are you listening to me? Unanisikiza? So when we were having our firstborn. Wakati kwa tunapata mzaliwa wa kwanza. 3 months down the line. Miezi mitatu pale. A pregnancy of 3 months. Eyo, ujauzito wa miezi mitatu. My wife began to buy things. Mke wangu akaanza kununua vitu. I said, what is this? Nikauliza hii ni nini? Is this an apes? These are rompers. I said, for what? Hizi ni vitu vya mtoto. Bebe. Mtoto. Which bebe? Mtoto gani? The one is coming. Mwenye anakuja. Nikamwambia hapana. No. No, we need to prepare. I said, no, it's too early. Tunahitaji kujiandaa bado. It's too early. I was telling my wife, it's too early. Oh, bado ni hali. Ni mapema. Bado ni mapema. We cannot buy things now. Hatuwezi kununua vitu sasa. There is 7 more months to come. Kuna miezi mingine 7 inakuja. Why should we buy things now? Kwa nini tununue vitu sasa? But my wife continued buying. Mke wangu akaendelea kununua. Continued buying. Akaendelea kununua. Men. Kisha. When the time for the child to be born. Wakati wa mtoto kuzaliwa. Is fully come. Ulipofika. You don't have time to buy things. Hauna wakati wa kununua vitu. If it's your first child. Ni mtoto wako wa kwanza. A man gets confused. Mwanaume anachanganyikiwa kabisa. Don't know what to do. Haujui cha kufanya. My wife got sick. Lakini kuna siri. The labor pains started. Uchungu umeanza. Huku. Simu dada fulani. Kuna kitu kinafanyika hapa. Start off now. Unaanza sasa. Start off now. Usipoteze. But what should I do? Where is it? My wife said, just carry the suitcase. Everything is there. Mka nasema chukua tu suitcase, kila kitu iko hapo. My wife just said, just carry the suitcase. Everything is there. Chukua suitcase, kila kitu iko hapo. Unang'ang'ana nini? She knew what was coming. Alijua kile kinachokuja. She knew the time. Alijua majira. So she prepared. Akajiandaa. A farmer. Mkulima. Knows that in Malawi, I don't know here. In Malawi, rains start month end of October. Mvua inaanza mwezi wa 10. So October, November, December, January, February. It's rain season. Kwa hivyo Oktoba mpaka Januari ni majira ya mvua. So a wise farmer in Malawi. Kwa hivyo mkulima mwerevu Malawi has studied the time. Ameshatambua nyakati. And knows when to harvest. Na anajua majira ya kuvuna. And knows when to plant. Na anajua majira ya kupanda. I listening to me. Je, unanisikiza? So farmers prepare. Right now every farmer is preparing. Kwa hivyo sasa hivi kila mkulima analima. Because the rain nowadays with climatic change it comes anytime. Kwa sababu mvua itakuja wakati wowote. Foolish farmers are not preparing their gardens. Wale wajinga waandae shamba. Right now. Sasa hivi. The same way with foolish children of God. Vivo hivyo inafanana na watoto wa Mungu wajinga. They don't prepare for the coming blessings. Hawajiandai kwa ajili ya baraka inayokuja. You know you need a car. Unajua unahitaji gari. You know you need a house. Unajua unahitaji nyumba. You know you need a husband. Unajua unahitaji mume. You know you need money. Unajua unahitaji pesa. God does not bless people. Mungu abariki watu. Who don't know what they are looking for. Ambao hawajui kile wanachotafuta. God does not bless people. Mungu abariki watu. Who don't see what they want. Ambao waone kile wanachotaka. My Bible says. Biblia inasema. Jeremiah. What do you see? Waona nini? I see the almond tree. Naona mti. And God said. Na Mungu akasema. You have seen very well. Umeona vizuri. I am Almighty God. Mimi ni Mungu mkuu. Who performs my word? Ambaye ninatimiza neno langu. In other words. Kwa maneno mengine. If you see. Kama utaona. What you want. Kile unachotaka. That's what God will do. Hicho ndicho Mungu atafanya. He spoke to Abraham. Akanena na Ibrahimu. He said, Abraham. Kamwambia Ibrahimu. Open your eyes. Fungua macho yako. And see. Na uone. Where ever mbali your eyes are going to reach ambapo macho yako yatafika that place hapo mahali I'll give you nitakupa wewe God will never give you Mungu hawezi kukupa wewe what you don't see kila uone may you begin to see ukaanze kuona what you are looking for kile unachotafuta the pastor yesterday said mchungaji akasema jana you need to see unahitaji kuona which countries you want ni nchi gani unataka which countries you want to go ni nchi gani unataka kwenda you need to see them today unahitaji kuyaona leo because God almighty kwa sababu Mungu mkuu will give you atakupa what
you see. Kile unachokiona. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Bishops, I have discovered men of God. Nimetambua watu wa Mungu. That when a wise young man. Wakati kijana mwerevu. When a wise young lady. Wakati binti mwerevu. Who is very wise. Aliye mwerevu. Who has got guts. Anawakuwa na akili mzuri. Who does things in time excellent. Anayefanya vitu kwa majira na nyakati kulio. In an excellent manner. Kwa njia iliyo bora. When he received Jesus. Anapopokea Yesu. When he received Jesus. Alipopokea Yesu. When he begins to pray. Anapoanza kuomba. They stop thinking. Wanakoma kufikiria tena. They stop thinking. Wanakoma kufikiria tena. They only believe. Wanaanza tu kuamini. That's wrong. Hiyo ni mbaya. That's wrong. Hiyo ni mbaya. Think. Fikiria. Think. Fikiria. Use the same skill. Tumia ile mbinu tu ile. When you become born again. Wakati unapookoka. What time am I stopping? Okay. I thought it's time. Hallelujah. Hallelujah. Think. Fikiria. Know what you are looking for. Jua kile unachotafuta. Know what you are looking for. Jua unachotafuta. And think. Na kisha fikiria. Not only pray and believe. Sio tu kuomba na kuamini. A certain friend of mine. Rafiki yangu mfulani. Was getting married. Alikuwa anaenda kuoa. He did not have a job. Hakuwa na kazi. He did not have a house. Hakuwa na nyumba. He was getting married. Na anaenda kuoa. So when you get married, unapooa, where are you going to take wife to? Unapeleka mke wapi? God will provide. Mungu atapeana. Is it God who is getting married or you? Ni Mungu ndiye anaoa ama ni wewe? So we officiated the wedding. Tukafunganisha harusi. That time I was not married. Yo wakati siko nimeoa. I was working. Niko nafanya kazi. After officiation. Baada ya kuwekwa kuunganishwa. In the evening. Jioni. I saw a car parking at my house. Nikaona gari linaegezwa nyumba karibu na nyumba. When I looked at the people coming out. Nikiona watu wanaotoka. The new rewards. Ni wale waliooana tu. Ah. Ah. What is going on? Nini nafanyika? We have come. Tumekuja. To do what? Kufanya nini? To stay. Kukaa. Because as of now I don't have a house or home. Kwa sababu sina boma. I gave them my bedroom. Nikawapatia chumba changu cha kulala. And entered a small bedroom. Nikaingia ile chumba ndogo. Listen, young ladies, young girls, those that are not married. Nisikize wale wasichana ambao hamjaolewa. When a man is proposing, wakati mtu anakuchumbia, you need to think. Are you married? Yes, I'm talking to people like you. Ask them. Do you have a job? Uko na kazi? I don't have. Sina. Okay. Are you doing school? Je, unasoma? So that in the future you have a job. Ili kwamba kesho ukue na kazi. Sisomi. Okay. Do you have a farm? Je, uko na shamba? I don't have a farm. Sina shamba. Okay. Are you doing business? Unafanya biashara? I'm not doing business. What are you doing? Unafanya nini? Ah, I'm just staying. I pray. I believe. Refuse. Kata yeye. We don't just believe. No. Hatuamini tu. Hakuna kuamini hapo. Even God when he's blessing his children. Hata Mungu anapobariki watoto wake. It's in the book of Deuteronomy. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Chapter number 28. Mlango wa 28. I'll bless. Nitabariki. The works. Kazi. Of your hand. Ya mikono yako. Not only believing. Sio tu kuamini tu. Number 3. Ya tatu. Oh, number 4. Ama ya 4. Wait. Ngoja. For the time. Wakati ufao. Now you have understood the time. Sasa umeelewa majira. That the rain is coming in December. Kwamba mvua inakuja December. Wait for the rain. Ngojea mvua. Don't start cultivating now. Usianze kulima sasa. Are you listening to me? Unanisikiza? Because God has created the nature to follow the time. Kwa sababu Mungu ameumba asili kafuate majira. Every activity to be done in time. Kila mtendo kufanyika kwa wakati. Let me read again. Wacha nisome tena. Ecclesiastes chapter number 3 verse number 1. Mhubiri 3 mstari wa kwanza. For everything there is a season. Kwa kila kitu kuna majira. For a time for every activity under heaven. Na nyakati ya kila jambo chini ya juu ya jua. A time for every activity. Kuna nyakati ya kila tendo ama jambo. There is a time to be born. Kuna wakati wa kuzaliwa.
There is a time to get married. Kuna wakati wa kuoa na kuolewa. Are you listening to me? Unanisikiza? There is a time to get married. Kuna wakati wa kuingia kwa ndoa. When the time comes. Wakati ukifika. And you are not getting married. Na uingi kwa hiyo hali. It becomes too late. Inakuwa umechelewa. When a young man. Wakati kijana. Is fully grown. Amekuwa vizuri. And is not getting married. Na uingi katika ndoa. It begins to worry people. Inaanza kusumbua watu. Not only his father and mother. Sio baba yake tu na mama yake. But the people in the community. Lakini watu katika jamii. Who are not concerned. Ambao wahusiki. They will also get worried. Wanaanza kusumbuka. Why are you worried? You are not my mother. It doesn't concern you. They worry. Watasumbuka. They worry. Watasumbuka. Because your time is going. Kwa sababu wakati wako unaenda. There was a young lady. Kulikuwa na dada fulani. Young men were coming. Vijana walikuwa nakuja. To propose to her. Kumchumbia. When she looked, she studies the young man. Akiangalia ule kijana. She will say. Angasema. The character that the young man has. Tabia ambayo kijana ako nayo. It's not like my father's character. Si kama tabia ya baba yangu. Because my father is a good man. Kwa sababu baba yangu ni mtu mzuri. So I want a man who marries me. Nataka atakaye nioa. To be like my father. Afanane na baba yangu. That's foolishness. Hiyo ni ujinga kabisa. That's foolishness. Huo ni ujinga. Not all men are equal. Sio wanaume wote wanafanana. And you never find a perfect young man or a perfect young lady. Na utawahi pata mtu mkamilifu. You are going to groom the young man according to what you want. Unaenda kumtengeneza huyo mtu wako kulingana na kile unachotaka. The young lady according to what you want. Unaenda kumtengeneza huyo dada kulingana na kile unachotaka. I have a good family. Niko na jamii nzuri. But when I was getting married, lakati doesn't mean it was good. Haimaanishi ilikuwa mzuri. I had to sharpen it. Ilibidi ni noe. I had to panel beat. Ilibidi ni tengeneza kugonga gonga. With shouting. Kwa with the word of God. Kwa neno la Mungu kwa kelele. With prayer. Kwa maombi. Then it became very good marriage. Kisha ikakuwa ni ndoa nzuri. Yes. You don't marry somebody who is good. No. Hauoi mtu ambaye ni mzuri. Do not be cheated. Usidanganyike. Do not be cheated. Usidanganyike. The Bible tells us. Biblia inatuambia. That the word of God. Kwamba neno la Mungu. Builds us. Neno la Mungu latujenga. It builds us. Latujenga. I was a bad character person. Nilikuwa mtu wa tabia mbaya. But the word of God began to build me. Na neno la Mungu likaanza kunijenga. So the same word will build your wife. Kama vivyo hivyo utajenga mke wako. Will build your husband. Vivyo hivyo utajenga mume wako. And you're going to have a good marriage. Na utakuwa na ndoa nzuri. I hope you are listening. Natumai mnasikiza. So wait for the time to come. Ngojea wakati ufike. My pastors. Wachungaji wangu. Young men of today. Vijana wa siku ya leo. Even some older people today. Hata wazee fulani leo. But more especially young men. Na hasa sana vijana. They are at speed. Wako mbio. They are at speed. Wako katika mbio. After graduating from the university. Baada ya kufuzu kutoka chuo kikuu. Because he has seen that lawyers are rich. Kwa sababu ameona kwamba mawakili ni matajiri. Because he has seen that doctors are rich. Wameona madaktari ni matajiri. Then they think I'm also a rich man. Akasema hata mimi ni tajiri. Because I'm a lawyer. Kwa sababu mimi ni wakili. Rich. I'm a rich man. Ama mimi ni tajiri. When they see bishop as a car. Wakiona askofu akona gari. Has a house. Akona nyumba. Now a young man has become a pastor. Huyu kijana amekuwa mchungaji. He thinks I'll have a house. I'll have. Anasema nitakuwa na nyumba, nitakuwa na gari. I'm anointed. Nina upako. I'll speak, I'll pray, I'll have a car, we'll be millionaires. No. Haiendi hivyo. It does not work that way. Haiendi hivyo. It doesn't matter what profession you have. Haijalishi ni kazi gani uko nayo. Whether it's a good profession. Iwe ni kazi nzuri. Which you think supersedes all professions. Ambapo nadhani inazidi kazi zote. But when you finish, when you graduate. Wakati unapofusu. When you start working. Unapoanza kufanya kazi. You start at zero. Unaanzia sufuri. You start poor. Unaanzia ukiwa maskini. You start without money. Unaanza bila pesa. Nobody starts a millionaire. Hakuna mtu anaanza akiwa millionaire. Nobody starts a rich man. Hakuna mtu anaanza akiwa tajiri. No pastor starts with anointing. Hakuna mchungaji anaanza na upako.
anointing also grows. Upako pia unakuwa. Over the years. Kwa miaka. It doesn't matter how long you are going to fast. Haijalishi ni kwa muda gani utafunga. But if you are a young man. Lakini kwa kijana. You are starting now as a pastor. Unaanza sasa kama mchungaji. No anointing. Jua upako. No miracles. Jua miujiza. Will take place. Itatukia. But give it time. Lakini upatie muda. Wait for your time. Ngojea wakati. Wait for your time. Ngojea wakati wako. Young men, they rush. Wanakimbia kabisa. They rush. Wanakimbia. You finish school today, you want to get married the same day. Unamaliza shule leo, unataka kuoa leo. It does not happen that way. Haifanyiki hivyo. It does not happen that way. Haifanyiki hivyo. Learn to wait. Anajifunze kungojea. God wanted to save mankind. Mungu alitaka kuokoa mwanadamu. Man started sin during the time of Adam. Yeah. Mwanadamu. A man. Mwanadamu. A human being. Mwanadamu. Started sinning. Akaanza kufanya dhambi. During the time of Adam. Wakati wa Adamu. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Now God thought of a way. Mungu akatafuta njia. Of how to restore a man. Ya jinsi ya kurejesha mwanadamu. To come close to him. Ili amkaribie. But he did not save man the same time. Lakini hakumuokoa mwanadamu pale pale. Adam died. Adam akafa. People came. Watu akaja. Noah came. Noah akaja. Are you listening to me? Unanisikiza? Abraham came. Ibrahim akaja. David came. Daudi akaja. Elijah came. Elia akaja. Until Joseph came. Mpaka Yusufu akaja. And got married to Mary. Na akamuoa Mariamu. And the Bible tells us. Na Biblia inatuambia. In the fullness of time. Katika utimilifu wa wakati. Jesus was born. Yesu akazaliwa. The time that was set. Wakati ambao ulikuwa umewekwa. Jesus was born. Yesu akazaliwa. God had to wait. Ilibidi Mungu angoje. God waited patiently. Mungu alingojea kwa uvumilivu. If God Almighty. Kama Mungu mkuu. Who is able. Ambaye ana uwezo. Who can do anything. Ambaye anaweza fanya chochote. Anytime. Wakati wowote. Without limit. Bila vipimo. Who cannot fail anything. Ambaye shindwi na chochote. But he chose to wait. Lakini alichagua kungoja. According to the time. Kulingana na majira. What about you? Na wewe je? Who has no power. Amba hauna nguvu. Who has no word. Amba hauna uwezo. Who has no energy. Amba hauna uo. Who has no anointing. Amba hauna upako. What about you. Na wewe. Wait. Ngoja. Wait. Ngojea. For your time. Kwa wakati wako. Let me close. Wacha nifikie kilele. Yes, let me close by this. Wacha nimalizie kwa kusema hii. Now when the time is fully come. Wakati ukiwa umefika kamilifu. For you to take over. Kwa wewe kuchukua usukani. When the time is fully come. Wakati wako umefika vizuri. For you to take over. Imetimilika ukachukua usukani. Do not waste time. Usipoteze wakati. I'm telling you, do not waste time. Nasema usipoteze wakati. When the time comes. Wakati kifika. When you have understood it. Wakati umeielewa. Take over. Chukua usukani. When your time has come. Wakati wako uko umefika. When your time has come. Wakati wako umefika. There will be many voices. Patakuwa na sauti nyingi. They will tell you. Yatakwambia. This woman does not belong to you. Huyu mwanamke si wako. Do not marry this young lady. Usio huyu dada. We don't like her. Hatumpendi. Voices will be coming. Sauti zitakuja. But you have understood she is the one. Lakini umeelewa kwamba ni yeye. You have understood the job is mine. Umeelewa kwamba hii kazi ni yangu. You need to take over. Unahitaji kuchukua usukani. Do not waste time. Usipoteze wakati. I was in a conference. Nilikuwa katika kongamano. A certain young man was preaching. Kijana fulani alikuwa anahubiri. He must be in 40s. Alikuwa pengine miaka 40 hivi. Or 30s. Ama 30 hapo. So he was preaching. Alikuwa anahubiri. Preaching. Anahubiri. Preaching. Anahubiri. Then he was going this way. Alikuwa akienda huku. And going this way. Na anaenda hivi. Going this way. Anaenda huku. And going this way. Na upande huu. Then suddenly he looked at me. I was at the corner. Ghafla akaniangalia. He looked at me. Akaniangalia. He said, "Sir." Akasema, "Bwana." So in the spiritual realm, it doesn't matter who is saying who
is preaching and he wants to prophesy. Katika anga ya roho haijalishi nani anahubiri na nani anataka kutabiri. We respect men of God. Tunawaheshimu watu wa Mungu. It doesn't matter is younger to you or older to you, but haijalishi ni mkubwa kwako ama ni mchanga wako, lakini mtu wa Mungu. We give respect. Tunapeana heshima. That's how we receive blessings. Hivyo ndivyo tunapokea baraka. So when he said, "Sir," akasema bwana mkubwa. I stood up. Nikasimama. Then he said, akasema, "You are behind schedule." Umechelewa. You are behind schedule. Ushachelewa. Is he saying the truth? Yes. Umechelewa. Umechelewa. Wachedwa. It means you are too late. Eh, ushachelewa. It means there was a time for you. Inamaanisha kulikuwa na wakati kwa ajili yako. It has gone. Ishaenda. So what you need to do, he said, you need to rush for the time. Unahitaji kukimbia kwa sababu wakati unaisha. So I understood very clear. Nikaelewa vizuri. I understood what he was saying. Nikaelewa kila alikuwa anasema. And I knew this is God. Na nikajua huyu ni Mungu. Because God spoke to me long time ago. Kwa sababu Mungu aliniyenenea muda mrefu uliopita. To start a church. Kuanzisha kanisa. So I started a church. Nikaanzisha kanisa. We were gathering in my house. Kwa tunakusanyika kwa nyumba yangu. When I was 25 years. Niko na miaka 25. And when the church was over 50 people. Wakati kanisa liko limezidi watu 50. Because we were gathering on Wednesday. Tulikuwa tunakusanyika Jumatano. We did not found a place yet. Sikuwa tumepata mahali pale bado. Where we can gather. Mahali ambapo wanaweza kusanyika. So on Sundays. Kwa hivyo Jumapili. I used to visit other churches. Nilikuwa natembelea makanisa mengine. So I went to a certain church. Nikaenda kwa kanisa fulani. I felt good. Nikasikia vizuri. I felt peace. Nikasikia amani. Then I said. Lakini nikasema. I'll be here. Nitakuwa hapa. Then I told my people. Nikaambia watu wangu. I said I found a church. Nimepata kanisa. They were disappointed. Wakavunjika moyo. They were divided. Wakagawanyika. Some followed me. Wengine wakanifuata. Some went to other churches. Wengine wakaenda kwa makanisa mengine. I missed my time. Nikapoteza majira yangu. I missed my time. Nikapoteza majira yangu. So when the young man was speaking. Wakati yule kijana alikuwa ananena. It's not very far from today when he was speaking. Sio mbali ni kutoka leo wakati alikuwa ananena. Some few years ago. Miaka michache iliyopita. He said you must follow and run after the time. Akasema lazima ufuate na ukimbizane na majira. Ladies and gentlemen. Waume kwa wake. When the time is full. Wakati umefika kamilifu. Make sure you take over. Hakikisha unachukua usukani. Our Lord Jesus said. Bwana wetu Yesu alisema, I need to do the work of my Father. Nahitaji kufanya kazi ya baba yangu. While it's still the day. Wakati bado ni mchana. Because night is coming. Kwa sababu usiku yaja. When I cannot work. Mahali ambapo siwezi kufanya kazi. When working, we don't work in darkness. Katika kufanya kazi hatufanyi kazi gizani. What is darkness? Giza ni nini? What is night? Usiku huo ni upi? Night talks about the limitations. Eh, usiku unaongelea vipimo. There will be a time. Kutakuwa na wakati. When all young men are married. Wakati vijana wote wachao wanakuolewa. Somebody to marry you is not there. Na mtu wa kuoa hayupo. Because you wasted the time. Kwa sababu ulipoteza wakati. And you get married to old men. Na unakuwa unaolewa na wazee. Who are 40 years older than you. Ambao wana miaka 40 zaidi yako. Because you wasted your time. Kwa sababu ulipoteza wakati. When your time is fully come. Wakati wako ukiwa umekuja kamilifu. Jump into the time. Ingia ndani ya wakati. Jump into the time. Ingia ndani ya wakati. The Bible tells us. Biblia inatuambia. In the book of Luke. Kitabu cha Luka. But an angel of the Lord. Lakini malaika wa Bwana was coming on earth. Alikuwa anakuja duniani. And steer the waters. Na kuyatibua maji. When the waters have been steered. Wakati maji yametibuliwa. The right person. Yule mtu anayefaa. Who has understood that it is ripe. Ambaye ametambua kwamba imeshaiva. The first one to jump in. Wa kwanza kuruka ndani. Could get a miracle. Angepata muujiza. When you have seen. Wakati umeona. But the waters have been steered. Kwamba maji yamekorogwa. Please do not waste your time. Tafadhali usipoteze wakati. Jump in. Ruka ndani. Jump in. Ruka ndani. Are you listening to me? Je, unanisikiza? Do things in time.
Fanya vitu kwa wakati. Don't waste the time. Usipoteze wakati. It will be too late. Itakuwa imechelewa. And do not do things before your time. Na usifanye mambo kabla ya wakati wako. It will be premature. Itakuwa haujakomaa. And prematurity has got consequences. Na kutokomaa ina madhara yake. That's why Freeman's babies do not survive. Ndio sababu watoto wanaozaliwa kwa miezi mitatu hawaishi. So a young man starts a job today. Kwa hivyo kijana kaanza kazi leo. 6 months down the line, he wants to buy a car. Miezi sita baada ya miezi sita anataka kununua gari. Do you know that a car is another family? Unajua gari ni boma lingine ama ni jamii nyingine? A car spends a lot of money like a family. Unajua gari linachukua pesa nyingi kuliko jamii. If you buy a car soon after starting a job. Ukinunua gari baada tu ya kuanza kazi. All your money will go to the car. Pesa zako zote zitaenda kwa gari. Wait for the time. Ngojea wakati. Do things in time. Fanya vitu kwa wakati. Do not waste the time. Usipoteze wakati. Because when you waste the time, ukipoteza wakati, it will be too late. Itakuwa imechelewa.